walimfanya dragon ni kama kiabudio chao. Hii, kipindi hicho ilikuwa watu wengi wa Europa ama walikuwa ni watu waliokuwa wa nchi za Asia. Basi inatajwa ya kwamba walimfanya dragon kama ndio kiabudu chao. Yani walifanya zaidi ya mungu wao wanayemwamini. Kwa kipindi hicho ilikuwa watu wengi wakifata itikadi hizo. Katika mwaka 739 hadi mwaka 959. Lakini pia inatajwa katika karne ambayo ya 19 watu hao pia walikuwa bado hawajaamka kimfumo ambao uliokuwa wa kisasa. Kwa maana walikuwa wakimwabudu dragon kama kumwamini kwa sababu alivyokuwa akifanya vita vyake nzito, vita vilivyo vikubwa. Leo tutazungumzia historia hii ya mdudu huyu dragon, ambapo tutachimba kwa kina na kumsimulia vipi alianzia ama wapi alipoishia dragon huyo. Hii ni In the Page of History.